Asante sana baba. Sasa tunataka kwenda kwa kipindi kingine cha wabunge na aya, tunataka kwenda kwa kipindi cha wabunge na kwa sababu tumesema tutaenda kutoka juu mpaka chini, tutaanza na wale wabunge la Senate. Wacha niseme jambo moja peke yake. Nyinyi najua wengi wenu mnatazama mpira hapa, si ndio? Sasa hivi kuna kombe la Afrika linaendelea. Ukitaka kujua timu imelemewa, kabla ya dakika 20 ijafika wameanza kusema wabadilishe mchezaji. Kuna mchezaji wa Kenya kwanza amehema kweli, kwa sababu hajijui, hajielewi, ni mkabila na ni mnafiki. Watu wa kwao wenyewe wanasema Gashagwa iwapo watamweka tena kwenye ile timu ni mabao peke yake, kupigwa mabao. Watu wa kwao wenyewe wanasema. Kwa hivyo dalili ni wazi kwamba kule ndani ya Kenya kwanza tayari wanajua Gashagwa hawezi kazi, na tunaambiwa na watu wa Mlima Kenya peke yao. Sasa leo nimeona baba ameanza kuwafokea maseneta wa Mlima Kenya ambao wanamwambia ukweli. Seneta wa kwanza kuzungumza anaitwa Joe Nyutu wa Muranga. Alisema hiyo mtu ni bure, hawamtaki. Leo chairman wangu wa Energy Committee anaitwa Wamatinga, ambaye ndio seneta wa Nyeri, amesema Gashagwa bure. Sasa Gashagwa ameanza kuwafokea, ati anatuma deputy speaker akuje kuongea na masenators. Tunataka kumwambia Gashagwa, deputy speaker is not the prefect of senators. Na maseneta lazima waache waongee kiwazi. Kama mtu ameona mwangaza, amekuambia wewe haustahili kuwa naibu wa rais, ni kitu tuliwaambia kutoka mwanzo. Asante sana. Kwa hivyo sisi ni kujipanga tu, hii mechi 2027 itakuwa rahisi sana, kwa sababu tunajua shida ni Ruto, si ndio? Kazi imemshinda. Waweke Gashagwa mabao, waweke Ndindi Nyoro mabao, walete Waiguru mabao, wanaenda nyumbani hawa watu. Haya, nataka tuanze na seneta wa hapa, anasema asikii mzuri, amekuwa Uchina, awasalimie alafu tuende kwa wengine. Mheshimiwa Isa Boy, najua uko na uchungu, lakini hawa ni watu wako, sema tu karibu katika kaunti ya Kwale. Asante sana baba, karibu kwanza Kwale, karibu sana. Wapi mkono wa baba? DJ tafadhali, muda umetuacha. Mimi sitakuwa mrefu kwa sababu nimetoka safari juzi kutoka China, sisikii vizuri. Namkaribisha seneta mwenzangu